Na basi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, hebu sasa tuelekee kule Embu ambapo sarakasi iliibuka katika chumba cha kuhifadhi maiti kwenye hospitali ya Embu Level 5 baada ya mwanamke mmoja kujitokeza akitaka apewe mwili wa mwanaume mmoja aliyedai kuwa mumewe, huku mkewe marehemu na familia yake wakipigwa na butwaa. Mzozo huo uliodumu kwa saa mbili ulichelewesha kuondolewa kwa mwili huo, huku hali ya sintofahamu ikijiri baada ya mwanamke huyo aliyetambuliwa kwa jina Mbithe kudai kwamba yeye ndiye mke wa marehemu Joe Kyalo. Ilikuwa safari ya mwisho ya marehemu Joe Kyalo iliyosheheni sarakasi, wakazi wakijipanga kwa vikundi wakifuatilia matukio hayo. Wakati wa matukio hayo, mwanamke mmoja kwa jina Mbithe alijitokeza akidai kuzaa mtoto na marehemu. Alikuwa amejihami na stakabadhi kuthibitisha madai yake, zikiwemo kitambulisho, kadi ya bima ya matibabu NHIF miongoni mwa zingine. Mkewe marehemu akisaidiwa na ndugu zake alikataa kata kumruhusu mwanamke huyo kuchukua mwili wa marehemu Kyalo hadi pale angemkabidhi stakabadhi hizo. Huyo anasema alikuwa bibi yake anamuita ango. Sasa sinjui kusema ni mbwana yake, sinjui wanaingililiana wapi. Na Daisy Karemi, rafikie mwanamke aliyedhaniwa kuwa mkewe marehemu, aliambia waandishi wa habari alivyopigwa na butwa kumuona mwanamke mwingine akidai kuwa mkewe marehemu, kwani alimjua Masi na bwanake walioishi pamoja kijijini humo kwa zaidi ya miaka 10. Tokesa kuwa yeye ni pipi yake, ni alikuwa na kitambulisho yake kandi ya NHIF, na hizi documents za krapu kunasemekana alikuwa na krapu mahali, lakini pipi yake hakuwa anajua huyu yango yake ndiye ni alikuwa nazo. Familia ya marehemu ilisusia kuzungumzia swala hilo baada ya pande mbili husika kuelewana na kuendelea na mazishi. Msafara wa safari ya mwisho ya mwenda zake ikielekea Chuso huko Mwingi, ambako marehemu ambaye alikuwa akiendesha biashara ya kuza nyama huko Embu alikuzikwa. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.